ushindi mlio tuletea hapa Kenya mwaka 79. Damu liopewa hakika ulikuwa mfupi sana, lakini hamkusita mkasimama kiume kulitumikia taifa. Viongozi mzidishe juhudi, ifikapo mwakani Mungu akipenda tufanikiwe tena. Pia twawashukuru Voice kwa kutuletea matangazo leo na Dimambo na Salimu Mohamed walisikika waziwazi. Pia twawashukuru Voice kwa kutuletea matangazo leo na Dimambo na Salimu Mohamed walisikika. Thank you.
kuanzisha timu ya Abaluhya. Abaluhya. Kwa mahanga kweli.